Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Asubuhi ya leo nashukuru Mungu kwa kuwa amenikubali mimi na wewe tuweze kukutana. Jina langu naitwa Believer Ezekiel Mangusho. Nimeokoka. Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Na vile vile nashukuru ewe mpendwa kwa kutenga muda wako ili kuweza kutazama hiki kipindi na wewe ukakuwa na uwezo wa kupata kusaidika mahali ambapo Roho wa Mungu amependeza mimi na wewe tukaweze kushirikiana. Kumbuka kwamba mimi mahali hapa ni kuaminiwa tu, nimeaminiwa na hili neno ili kwamba na mimi nikaweze kuhakikisha kwamba linafika kila mahali ambapo linafika. Maana ni mapenzi ya Mungu, neno la Mungu kusambazwa kila mahali na kila mmoja aweze kulipokea. Kwa hivyo asubuhi ya leo, kwa sababu tuko katika majira ambao Mungu anataka watu wajiposition ili aweze kuwaingiza maeneo ambayo alikuwa amewaitia. Kwa hivyo kila mtu katika huu ulimwengu Mungu ametuita. Kila mmoja ameitwa. Haijalishi umeitwa wapi. Unaweza kuwa umeitwa kuwa mtumishi wa Mungu, unaweza kuwa umeitwa katika eneo la biashara, unaweza kuwa umeitwa eneo fulani. Lakini jua kwamba wewe mtu ambao umeitwa. Kwa hivyo siku ya leo nataka kuzungumza ujumbe ambao Bwana ameweka ndani mwangu. Na huo ujumbe ni when God calls you. When God calls you. Wakati Mungu anapokuita. Na jambo la kwanza ambalo ningependa niseme ni kwamba katika haya maisha yetu kila mtu kuna mwito ambao umeitwa nao. Na yeyote ambaye anamuendea Mungu na kumuulizia, anataka kujua kila ambacho Mungu ameita kwa sababu yake, basi jua kwamba Mungu atakuwa na uwezo wa kutukutekelezea yale ambayo alikuitia. Kwa hivyo wacha niweze kulisoma neno la kwanza katika kitabu cha Yeremia mlango wake wa kwanza mstari wa 4. Tukianza na mahala pale ili kwamba tukakuwe na uwezo wa kufahamu yale ambayo Bwana anatuelekeza. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia mlango wake wa kwanza mstari wa 4 kwamba the Lord said to me, I choose you before I gave you life, and before you were born I selected you to be a prophet to the nations. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaona Mungu anasema nilikujua kabla hujaumbika kwenye tumbo la mama yako. Na ulipozaliwa basi nilikuita uwe unafanya kusudi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika haya maisha yetu Mungu ametuumba na kusudi fulani. Kama Yeremia hapa aliumbwa ili awe nabii katika mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna mtu aliye katika ulimwengu huu ambaye ako hapa bahati mbaya, ama nobody is worthless here on earth. Hebu jiulize, mtu mwenye ambaye aliweza kutengeneza simu, hakupoteza muda wake kutengeneza simu ambayo haitaweza kumletea haina purpose yote. Aliweza kutengeneza hiyo simu. Mwenye alitengeneza hiyo gari alitengeneza ili hilo gari likakuwe na uwezo wa kutekeleza yale ambayo yanayolipasa hilo gari kufanya, na ni kazi yake ni usafiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na sisi je, wala ambao tunakaa katika ulimwengu huu, sisi vile vile tuko na aliyetuumba. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Na Mungu angependa kwamba kila ambacho alituumbia tukakuwa na uwezo wa kukitekeleza. Kwa hivyo hakuna mtu yote ambaye haka katika ulimwengu huu ambaye haka hapa empty handed. Yaani hakuna kitu ambacho unaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nasikia anasema katika kile kitabu cha in the book of Ephesians anasema kwamba nilikujua, kuna kazi zote njema ambazo nilikuumbia ukuwe mwenye kufanya. Acha nisome Ephesians chapter 3. Okay. Acha niseme
nisome Ephesians chapter 3 verse 1. Sema, for this reason I Paul, the prisoner of Christ, for the sake of you Gentiles, pray to God. Surely you have heard the God in His grace has given me this work to do for your good. Bwana Yesu asifiwe. Verse 3 nasema, God revealed His secret plan and made it known to me. I have written briefly about this, and if you will read what I have written, you can learn about my understanding of the secret of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi wote kuna ile siri ambayo Mungu alituumbia, na hiyo siri inapatikana tu wakati ambapo tunamwendea atusaidie kuweza kujifahamu. Kwa hivyo hatufai kukaa katika huu ulimwengu kana kwamba watu ambao tulichukuliwa kama mawe tukatupa. Sisi sio mawe yaliyotupwa. Sisi ni watu ambao tumeuitwa na kusudi fulani. Na kile kinachompendeza Mungu ni kuona wakati ambapo kila ambacho alituitia tunatekeleza. Kwa mfano mtu kama Paulo. Kabla hajakuwa Paulo, alikuwa ni mtu ambaye jina lake alikuwa anaitwa Saulo. Kwa hivyo yeye alikuwa persecutor, but the calling yake ilikuwa ni kuwa mtume. Calling yake ilikuwa ni kuwa mtume. Kwa hivyo wakati wa persecution aliyokuwa akifanya, jua kwamba alikuwa anafanya ni kwa sababu hakuwa amejua kila ambacho Mungu amemuitia kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ina maana wakati ambapo wewe hujaweza kujiposition katika mwito wako, basi jua kwamba wewe utaendelea kufanya mambo mengi. Ndio maana unajaribu kufanya jambo hili, unaona upati kuridhika, unaona bado unahangaika, unakaa una hustle. Lakini wakati ambapo unajua mwito wako, basi utaanza kutembelea. Na unajua kama maisha yetu haya yamefunganishwa na mwito. Tunalindwa kwa sababu ya mwito. Kila ambacho Mungu alikuumba uweze kukifanya, ndicho ambacho kinafanya Mungu azidi kutulinda. Na hakuna mtu ambaye anaweza lindwa tu. Hawezi linda kitu ambacho hakikusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anatulinda kwa sababu ya kila ambacho alituitia. Na sisi wote, we are not empty-handed. We were created for a certain solution. Ndio maana unaona wakati mtumishi wa Mungu Musa alipokuwa pale Misri katika kasri ya kifalme ya Farao, unaona kwamba alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Kwa sababu alijua yeye ni nani. Ndio maana unaona alikuwa anajitoa kufanya mambo mengi, kwanza kuokoa wana wa Israeli. Ndio maana unasikia alikuwa na uwezo hata wa kuwaua wale wa Misri alipowapata wakipigana na mwana wa Israeli. Kwa hivyo sisi wote tumeitwa kwa kusudi fulani. Na kila ambacho tunahitaji tu ni Mungu atusaidie kufunguliwa macho, wewe na mimi, tukaweze kuingia mahala pake, tuanze kuleta suluhisho. Kumbuka kwamba Bwana ametupatia huu wakati, tukaweze kujimimina uweponi mwake, ili kwamba na sisi tukaweze kujua kila ambacho alituitia. Kumbuka ni vibaya sana Mungu ametuumba, ametuweka katika ulimwengu huu tuweze kuleta suluhisho, lakini sisi hatuna uwezo. Kwa hivyo tunahitajika Mungu atusaidie tukaweze kujitambua, tuanze kutembelea kila ambacho alituitia. Wacha niweze kusoma neno lingine, na hilo ni neno la Samueli, 1 Samuel chapter 3. 1 Samuel chapter 3 and verse 1 yasema, in those days when the boy Samuel was serving the Lord under the direction of Eli, there were very few messages from the Lord, and visions from him were quite rare.
One night, Eli, who was now almost blind, was sleeping in his own room. Samuel was sleeping in the sanctuary, where the sacred covenant box was being down. While the lamp was still burning, the Lord called, "Samuel." He answered, "Yes, sir," and ran to Eli and said, "You called me, and here I am." But Eli answered, Didn't I didn't call you? Go back to bed." Samuel went back to bed. The Lord called Samuel again. The boy did not know that it was the Lord, because the Lord had never spoken to him before. So he got up, went to Eli, and said, "You called me, and here I am." But Eli answered, "My son, I didn't call you. Go back to bed." The Lord called Samuel third time. He got up and went to Eli and said, "You called me, and here I am." Then Eli realized that it was the Lord who was calling the boy, and so he said to him, "Go back to bed, and if he calls you, say again, 'Speak, Lord, your servant is listening.'" So Samuel went back to bed. The Lord came and stood there and called him and called as he had before. "Samuel, Samuel, Samuel," answered. Samuel answered, "Speak, your servant is listening." Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, wakati Mungu anapokuita, lazima uwe na uwezo wa kusikia. Inafaa tumsikie. Kwa sababu tusipomsikia, basi hatutaweza kujua kila ambacho anatuitia. Ndio nasikia Waswahili wanasema, itikia lilo uitwalo na ukatae kwenda. Lakini kwa Mungu tusikize na tungoje atuongoze njia ya kuendea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaona kwamba huyu ni Samueli. Mungu anamtokea, anamuita. Mara ya kwanza anaenda kwa kuhani mkuu Eli. Naye Eli anamwambia, "Mimi sijakuita. Rejea usingizini upumzike. Rejea kitandani ulale. Mimi sijakuita." Akafanya mara mbili. Bado akamwambia, "Rejea, mimi sijakuita." Lakini mara ya tatu akamwambia kwamba, "Wewe enda. Utakaposikia tena hiyo sauti, sema, 'Mimi Bwana, mimi ni mtumishi wako hapa. Ongea.'" Kwa hivyo Mungu anahitaji tuwe obedient kwa kila wakati ambapo anapotuita. Maana tunapoitika, basi hiyo ni ishara ya utiifu. Mungu anaweza kuwa anakuita uwe mfanyabiashara. Mungu anaweza kuwa anakuita uwe daktari. Mungu anaweza kuwa anakuita uwe mtumishi wake. Mungu anaweza kuwa anakuita wewe muinjilisti. Lakini wewe kwa sababu ya kutoweza kujijua, basi wewe unaanza kujipeana kwa mambo mengine. Kwa hivyo ni vizuri sana tuweze kukubali Mungu vile anavyotuzungumzia. Tukaweze kukubali aweze kutuelekeza. Anapotuita, tukubali aweze kutuelekeza. Wapendwa, najua kwamba katika maisha haya, kama tutaweza kujiunganisha na yule ambaye anatufahamu, jua kwamba mimi na wewe hatuna uwezo wa kujijua na hatuna uwezo wa kufahamu mipaka yetu ni gani ambao Mungu aliweza kututengenezea. Lakini wakati ambapo tunajikabidhi kwa huyu Mungu, basi ataweza kutusaidia kuweza kujua mahali ambapo alitaka tufike. Ndio maana nasikia Paulo anasema, "Mimi nataka kujimimina mbele ya Mungu. Nataka nijimimine mbele ya Mungu ili nitakapomrejelea muumba wangu, nitarejea huko empty." Kwa hivyo mpendwa, it is not good sisi wote au mimi na wewe ya kwamba wakati tutakapoondoka katika ulimwengu huu, tufike mahala pale kumbe Mungu alikuwa ametuita tuweze kufanyika jibu mahala fulani, lakini hatukuweza kufanyika. Kwa hivyo Mungu angependa sisi wote tukaweze kujiposition katika eneo ambalo ametuita, ili kwamba tukakuwe na uwezo
wa kuserve the purpose. Kumbuka kwamba sisi wote tumepewa kusudi, tumepewa kusudi. Unaona hata mtu kama Joshua aliambiwa kwamba wewe ndiyo ambaye utakayewasaidia hao wana wa Israeli kuingia mahala pao pa ahadi, nchi ya ahadi. Kwa hivyo Joshua kila ambacho alifaa kuhakikisha kwamba atakuwa mtu aliye na ukakamavu. Ikawa kwamba yeye alifaa atumike kuwaingiza wana wa Israeli mahala pale pa nchi yao ya ahadi. Kwa hivyo Mungu anapokuita, anakuita kwa sababu ana kusudi lako. Ana kusudi ambalo angependa ulitekeleze ili kwamba ukaweze kupata baraka. Kumbuka kwamba Mungu anaweza kulinda kwa sababu ya kusudi ambalo amekuita. Kusudi ambalo Mungu amekuita nalo linaweza fanya aweze kukulinda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikisoma katika kile kitabu cha Joshua mlango wake wa kwanza, mstari wa 5, Joshua mlango wa kwanza mstari huo wake wa 5, Biblia inasema kwamba Joshua chapter 1 and verse 5, Biblia inasema Biblia inasema, Joshua, no one will be able to defeat you as long as you live. I will be with you as I was with Moses. I will always be with you. I will never abandon you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo umekubali kukaa katika mwito wa Bwana, basi Mungu atakuwa pamoja na wewe. Na yeye atahakikisha kwamba wewe hautaweza kushindwa na chochote. Lakini vile vile mpendwa, hata katika Bwana ili aendelee kutembea pamoja na wewe, inatupasa na sisi tukaendelee kutembea katika njia za haki, njia za utakatifu, njia ambazo zinampendeza, ili kwamba aendelee kukaa pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu amesema yeye hawezi kutuacha, atakuwa pamoja na sisi. Ndio nasikia anasema kwamba nitakuwa pamoja na wewe Joshua, kama vile nilivyokuwa na mtumishi wangu Musa. Kwa hivyo Mungu wetu anaweza kutulinda wakati ambapo tunatembea katika mwito wetu. Wakati ambapo tunatembelea kwa kumtii hiyo sauti ambayo alituita nayo. Na unapotembea na wewe katika huo mwito ambao Mungu amekutendea, jua kwamba baraka zitakufuata kwa sababu you are serving the purpose. Kumbuka kwamba maisha haya mengi tumekaa katika masumbuko, kukosa kupata kila ambacho tunahitaji. Tunakaa katika kung'ang'ana kwingi, ni kwa sababu hatujajiunganisha mahala ambapo tumeitwa. Lakini tukiwa na uwezo wa kujiunganisha na mito yetu ambayo Bwana ametuita nayo, basi tutakuwa na uwepesi wa kupata resources. Provision comes because of responding to call. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kwamba provision inakuja kwa sababu ya kujiunganisha na mwito. Lakini nikirejea hapo nyuma kidogo, nimeweza kusema kwamba Mungu anaweza kutulinda kwa sababu tu ya kile ambacho ametuita. Ndio unaona hata Mungu wakati wa Paulo walipokuwa wakisafiri pale baharini, ikawa kwamba mawimbi makali yameibuka kwenye bahari. Na basi watu wakaanza kuwa na wasiwasi kwa sababu mawimbi yamechipuka baharini. Lakini Paulo akasema, malaika wangu alinitokea jana usiku, akaniambia kwamba hakuna hata mmoja atakayeangamia, hakuna hata unywele wenu utakaopotea. Ndiyo tu ni vitu vitakavyopotea, ni mali mtakayozopoteza, lakini nyinyi wote hakuna hata mmoja wenu atakayeweza kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anaweza kutulinda kwa hali zozote kama tutatembelea katika mwito wetu. Kumbuka Paulo alikuwa ni mtume. Kwa hivyo utume wake ulimfanya akaweza kuokoa wale watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haya maisha tunalinda vile vile kwa sababu ya mwito wetu. Kwa sababu ya kila ambacho Bwana ametuita, kinaweza fanya Bwana atulinde. Unasikia anasema in the book of Acts chapter 27 verse 21 kwamba after those on board had gone a long time without food, Paul stood before them and said, "Men, you should have listened to me and not have sailed from Crete. Then
we would have avoided all this damage and loss. But now I beg you, take heart. Not one of you will lose your life. Only the ship will be lost. For last night an angel of God, to whom I belong, and whom I worship, came to me and said, don't be afraid, Paul. You must stand before the emperor, and God in his goodness to you has spared the lives of all are those who are sailing with you. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Anasema, so take part men, for I trust in God that it will be just as I was told. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaona kwamba Paulo anawaambia wale watu ambao walikuwa wanasafiri nao kwa meli, wakati mawimbi alikuwa yamechacha, ya kwamba nyinyi wote mjipe moyo, msiogope, kwa maana Mungu ninayemtumikia aliweza kunitokea jana usiku akaniambia ya kwamba hakuna hata mmoja atakayeangamia, kwa sababu mimi mtumishi wake niko pamoja na nyinyi. Hakuna hata mmoja atakayeangamia. Kwa hivyo kwa sababu ya Paulo kuwa mahala pale na alikuwa na serve the purpose, unaona kwamba aliweza kufanya watu hao waliokuwa pamoja na yeye wakaweza kuokolewa. Kwa hivyo hata wewe mpendwa, kuna mahala ambapo unapomsimamia Mungu, Mungu anaweza kuwalinda watu wengine kwa sababu ya wewe. Wewe unaposimama katika eneo lako, unapokubali kuingia kwa calling yako, jua kwamba Mungu anaweza kuwalinda watu wengine kwa sababu ya wewe. Wewe unaweza fanya Mungu akaweza kuwaokoa watu wengine, akaweza kuwasamea watu wengine. Ukiangalia katika kitabu cha Ezekiel chapter 22 and verse 30, Biblia inasema ya kwamba Ezekiel chapter 22 and verse 30, Biblia inasema kwamba I looked for someone who could build a wall, who could stand in the places where the walls have crumbled and defend the land when my anger is about to destroy but I couldn't find no one. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe unaweza simama ukaokoa watu wenzako, kwa maana Mungu wakati wote ambapo kuna jambo lolote baya limetendeka katika jamii, kuna dhambi yote ambayo imefanyika katika jamii, basi Mungu huwa anatafuta mtu atakayesimama kwa sababu yake. Maana Mungu kila ambacho anahitaji kutoka kwetu wakati dhambi imefanyika ni kuweza kutubu na kuweza kunyenyekea. Tunapotubu basi jua kama unaweza samea. Na ndio maana mimi nakuambia wewe mpendwa ya kwamba mimi na wewe tumepewa uwezo wa kusimamia jamii zetu. Wakati ambapo kuna maovu yanayotendeka katika jamii zetu, basi tumepewa huo uwezo wa kuhakikisha kwamba tunasimama katika pengo, na basi Bwana anaweza kuleta wokovu. Wewe angalia hata katika huo mji wa Sodoma na Gomora. Huo mji uliweza kuharibiwa kwa sababu watu wengi walikuwa Mungu hakupata mtu ambaye angejitolea kumtafuta, kumlilia ili kwamba aweze kuleta wokovu. Kumbuka Mungu anaweza kusamea tu wakati ambapo kuna mtu amesimama katika pengo. Kwa hivyo unapoitika na kusimama katika pengo kwa sababu ya yale maovu yaliyokuwa yanatendeka katika hiyo jamii yenu, jua kwamba Mungu anaweza kusamea watu wengi wa jamii yenu. Anaweza kuwaokoa wengi katika hiyo jamii yenu kwa sababu wewe umesimama katika pengo. Mungu anatafuta mtu anayesimama kwenye pengo kila wakati ili aweze kuleta wokovu. Ndio maana anasema nilitafuta mtu wa kusimama kwenye pengo ili aweze kujenga hizo kuta ambazo zinabomoka katika hizo jamii, lakini hakuweza kupata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi wote ikiwa tutakubali kusimama katika pengo na tuweze kufanya yale ambayo Mungu anataka, basi tutaweza kupata kulinda wenzetu, tutaweza kufaidi wengine. Kumbuka hii calling sio yako uonekane. Calling huwa haikui ya mtu binafsi. Calling it is for certain purpose. You are like a steward. Everybody is a steward of God's purpose. Everybody is a steward. So kila ambacho tunahitajika ni kuweza kukubali na tuweze kuitika, na Mungu ataweza
kujitukuza na maisha yetu. Kwa upendwa, naomba tu Mungu atupatie mioyo ya unyenyekevu, mioyo ya nyama ambayo itakubali kuitika. Wapendwa, najua kwamba kuitika mwito sio rahisi. Na kuitika mwito na uweze kutembea katika mwito sio rahisi unapokuwa mwenyewe. Lakini Mungu anapokusaidia, jua kwamba unakuwa na wepesi wa kutembelea katika mwito wako. Kwa hivyo siku ya leo, mimi natamani ya kwamba Mungu atusaidie. Tusianze kufanya mambo mengine. Tusijipeleke katika utumishi. Tusijipeleke katika kufanya biashara. Na ilhali Mungu ametuita, tuwe watu ambao ni watumishi wake. Tusijiite kwenda kufanya mambo mengi. Tunajiwekea mambo ambayo sisi sio hayo. Kwa hivyo tusijidanganye. Tukaingia mahali